Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena kwenye ukurasa huu wa YouTube channel. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema hii ambayo ameweza kutupatia siku ya leo kuweza kufanya kipindi cha Revival Hour, na namshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa 4 tuweza kufanikiwa kufanya kipindi mwezi wa 3, lakini tunamshukuru tena Mungu ametupa nafasi ya kuweza kurejea kufanya kipindi cha online mwezi huu wa 4, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Tanzania Youth Prayer Assembly. Tumekuwa pia tukiwa tumefanya makongamano kadhaa ya kila mwisho wa mwezi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kusanyiko ambalo tumeweza kulifanya mwisho wa mwezi wa 3 uliopita. Na mara nyingi nakuwa na kuuliza kusema kwamba vile ambavyo nakuwa nafundisha hata kwenye vipindi vya online vinakuwa vina connect na mikusanyiko ambayo tumekuwa tukifanya kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni mfululizo ama ni muendelezo. Kwa hiyo ningependa pia kukushauri ya kwamba pengine kama hujapitia ukurasa wetu wa YouTube, kuna mafundisho kwenye upande wa live, unaweza kukutana na mafundisho na baadhi ya vipindi ambavyo tumevifanya vya mwisho wa mwezi ambavyo vitaweza kuconnect na kile ambacho tutaweza kufundisha siku ya leo, ama pengine vile ambavyo nitaweza kuzungumzia baadaye. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye ukurasa huu na madhabahu hii. Majina yangu naitwa ELIA JOSHUA. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, na Mungu akubariki sana kwa kuweza kujoin pamoja na sisi siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea na kile ambacho nimekusudia ama kile ambacho Roho Mtakatifu ataweza kutuhudumia siku ya leo, natamani tumshukuru Mungu, lakini pia kumruhusu Roho Mtakatifu akaweze kutuhudumia kwa habari ya kile ambacho amekusudia siku ya leo. Tunaweza kufunga macho yako hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya majira haya ambayo Bwana umetupa kuweza kuwepo tena mahali hapa na kufanya kile ambacho Mungu umekusudia kwenye majira haya. Roho Mtakatifu, tunaomba tena hekima yako. Tunaomba ukatupe na kuelewa kile ambacho utasema pamoja nasi. Tufunulie mashauri yako. Bwana Yesu, tunaomba na usemi kile ambacho umekusudia Bwana, tukasikie kwa masikio yetu, tukaone kwa macho yetu, na kwa mioyo yetu Bwana ikaelewe. Namwombea kila mmoja ambaye Bwana ameweza kupata nafasi ya kujoin katika kipindi hichi. Bwana Yesu, kaachilie wepesi ndani yao, masikio yao yakasikie, na kwa macho yao wakaone, na kwa mioyo yao Bwana wakaelewe kile ambacho Bwana umekusudia kusema nasi siku ya leo. Tunaomba yote haya tukiamini katika jina lako, amen. Basi siku ya leo nitapata muda wa kuweza connect pia na kile ambacho tumejifunza kwenye revival gathering ambayo tulifanya mwezi wa 3, na hapo mwishoni tutapata nafasi ya kuweza kupata muda wa kufanya maombi kidogo. Na leo natamani nizungumzie moja ya mada ambayo niligusia kwa uchache kwenye gathering ambayo tulifanya mwezi wa 3. Na hichi kipindi ni cha Revival Hour. Maana yake niko hapa kuleta an awakening. Niko hapa kuamsha fikra yako mahali na kuleta fikra yako uweze kuelewa kitu fulani ambacho Mungu anataka ukielewe, hasa kwenye haya majira ya end time. Kwa hiyo every time you come here, be expectant. Uwe una matarajio ya kwamba there's something God wants to awaken in you. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukiamsha ndani yako, kwenye fikra yako. Na natamani ya kwamba kila wakati ambapo unakuja, Mungu akupe nafasi ya kuona kile ambacho nakisema na kukichukulia kwa umakini na kwenda kukifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo kuna kitu ambacho nitakizungumzia. Natamani niweze kuzungumzia siku ya leo kwa habari, nitaenda kuzungumzia kwa habari ya udanganyifu ambao anautumia shetani kuwafanya watu kumsujudia, especially kwenye this end time. The deception that the devil is using to cause people to worship him in the end time. Nataka tusome kile kitabu cha Luka. Nataka tuanzie leo kwenye kile kitabu cha Luka 4 kuanzia ule mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema, Luka 4 mstari wa 5 anasema, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi zote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7 anasema, basi wewe
ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Kumbuka hapo mwanzo nimesema ya kwamba leo nataka nizungumzie kwa habari ya udanganyifu ambao shetani anautumia kuweza kuwafanya watu kumsujudia. The deception that the devil uses in this end time to cause people to worship him. Kwa hiyo unapozungumzia udanganyifu, maana yake moja kwa moja ni namna ambayo shetani anaitumia ambayo haiko wazi. Maana yake haiko wazi kwenye upeo wa mtu ama haiko wazi kwenye fikra za watu, na sio watu wengi maana yake wanaweza kutambua kwamba katika namna ambayo anaitumia hao watu wanamsujudia shetani. Kwa hiyo nimesema ya kwamba watu wengi wanasujudu, ila wanasujudu unconsciously. Kwa hiyo nataka nizungumzie kutokea kwenye mstari wa Luka 4. Ukiangalia kwenye story, nikifupisha, nikiparaphrase, shetani anakuja kumjaribu Yesu, na shetani anakuja kumjaribu Yesu katika moja jaribu ambayo Yesu alipata akiwa in the wilderness. Ni jaribu la yeye kuonyeshwa milki zote za shetani, na shetani akimpromise ya kwamba akiweza kumsujudia, akiweza kusubmit, atampatia milki zote. Kaonyesha ya kwamba kuna kitu kikubwa ambacho shetani akionyesha hapa, ya kwamba inakuwaje yuko tayari kutoa milki zake zote na mamlaka aliyo nayo, alafu anampatia Yesu Kristo in an exchange of worship. Kuonyesha ya kwamba kumsujudia ama a worship ama ibada ni kitu ambacho the devil is seeking in the hearts of many people. Ni kitu ambacho shetani akitafuta kwa watu wengi, kwa sababu hata anguko la shetani lilikuwa ni kwa sababu alikuwa anataka kuinua kiti chake awe kama Mungu. He wanted to be like God. So alikuwa anataka kuwa kama Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Luka 4 ukienda ule mstari wa 8, Yesu anamjibu, anasema, Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa maana yake worship is meant only for God. Kusujudu ni kwa Mungu peke yake. Lakini shetani hata anguko lake ni kwa sababu he wanted to elevate his throne. Alikuwa anataka kujiinua ili naye aweze kuabudiwa kama Mungu anavyoabudiwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye ile andiko unaona ya kwamba shetani yuko radhi aweze kutoa kila alicho nacho only for the exchange of the worship of Jesus. Pale tu Yesu atapokubali kumsujudia, yuko tayari kuweza kumpa milki zote. Na anasema kwamba hizi milki zote ziko mikononi mwake, which is true, kwa sababu Adam alipoanguka, milki ama utawala ambao Mungu alimpa mwanadamu katika nchi ulidondoka ama alipewa shetani. Ndio maana anasema kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Maana yake vitu vyote ambavyo ama milki ambazo zipo katika dunia hii viko katika mikono ya Ibilisi. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Ukizungumzia majaribu ambayo Yesu anajaribiwa, jaribu la kwanza, Biblia inasema kwamba Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana. Biblia inasema kwamba alafu akaona njaa. Ukisoma hapo mstari wa juu, ule mstari wa 3 anasema, mstari wa kwanza anasema, Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zipotimia aliona njaa. Unaona jaribu la kwanza ambalo shetani anakuja kumpa, anasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Kwa jaribu la kwanza ambalo shetani anamjaribu nalo Yesu Kristo ni jaribu la kugeuza mawe kuwa mkate. Manake anakuja kumtempt kwenye the same desire that Jesus had, kwa sababu Yesu alikuwa katika uwepo ama utukufu wa Mungu. Sasa kazi moja ya utukufu wa Mungu na tabia ya kufisha mwili. Kwa hiyo mwili unakuwa haupo katika namna ya asili. Yaani ninapozungumzia namna ya asili, kama unapokuwa unafunga unaona njaa wakati umefunga. Lakini ukiangalia Yesu anaona njaa baada ya kufunga, which kiwalisia watu wanaona njaa wakiwa kwenye mfungo, ila Yesu hakuona njaa akiwa kwenye mfungo. Yesu anaona njaa wakati amemaliza mfungo, kukuonyesha kwamba Yesu hakufunga kawaida. Yesu alikuwa amefunga, lakini kama kuna namna alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa aoperate kwenye ile asili ya mwili wa kawaida. Ndio maana hata hakuona njaa akiwa kwenye mfungo, ila aliona njaa baada ya mfungo. Kwa unakuta watu wengi wanaweza kafunga muda mrefu, nasema natamani nifunge siku 40 kama Yesu,
mchana usiku, lakini kuna watu wengine katikati wanakufa kwa sababu hawakujua kanuni ambayo Yesu alitumia. Ni kama Musa, the same with Moses. Biblia inasema kwamba Musa alipokuwa akipanda mlimani alikuwa anaingia kwenye utukufu wa Mungu. Alikuwa na uwezo wa kukata siku 40 pasipo kula, kwa sababu ule utukufu wa Mungu ulikuwa ukimkava, na ule utukufu wa Mungu ulikuwa ukimkava. Utukufu wa Mungu ukikukava unaua asili ya mwili wa kawaida. Kwa hiyo ni kazi ya wewe, unaweza usione ama ile tabia ya asili ya mwili, kwa sababu tabia ya asili ya mwili ni kwamba unapokosa chakula lazima uanze kusikia njaa. Lakini when the glory of the Lord covers you, ile asili ya mwili inakuwa inafishwa. Kwa hiyo ile njaa ambayo pengine ulikuwa uone, unashindwa kuiona kwa sababu utukufu wa Mungu umekufunika. Kwa hiyo Yesu anakuja kuona njaa baada ya siku 40. Na alipoona njaa, jaribu la kwanza ni jaribu ambalo linaendana na desire ambayo anayo, kwa sababu alipoona njaa maana yake anahitaji chakula. Jaribu la kwanza ni kwamba badilisha mawe kuwa mkate. Sasa pointi yangu haiko hapo. Pointi yangu iko kwenye ule mstari wa 5. Kuonyesha kwamba kila jaribu ambalo Yesu alipokea, lile jaribu lilikuwa linaonyesha kwamba kuna a window. Shetani aliona kuna a window, sababu shetani amjaribu mtu kama haoni kwamba huyu mtu anaweza kuanguka. There is a window ambayo shetani anakuwa anaiona. There is a weakness ambayo kila wakati adui anaiona, ndipo alete jaribu kwa mtu, kwa sababu anajua is useless kumletea mtu jaribu ambalo hawezi kuanguka. Yaani shetani anapoleta jaribu ni kwa sababu kuna kitu amekiona ndani yako ambacho there is a window for him to tempt you and you to fall in that temptation. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anajaribiwa katika haya majaribu yote, kulikuwa kuna a window ambayo shetani alikuwa ameona ya kwamba katika hili jaribu hapa naweza nikamjaribu, kuna possibility ya Yesu kuanguka. Kunapokuja kwenye jaribu la mlango mstari wa 5 anasema akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ni kwa sababu Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba aliahidiwa baada ya kufa na kufuka kwake, jina lake litainuliwa kuliko majina yote. Maana jina la Yesu limeinuliwa kupita majina yote, kuliko vitu vyote vilivyo katika mbingu, vitu vyote vilivyo katika nchi na hata chini ya nchi. Maana jina lake lilikuwa elevated. There was a glory that Jesus received after resurrection. Kwa hiyo kuna utukufu ambao Yesu alikuwa ameidiwa. Kwa hiyo hata Yesu, shetani anapokuja kumwahidi ama anapokuja kumwonyesha miliki zote, ni kwa sababu anajua kwamba kuna kitu ambacho kipo kwenye moyo wa Yesu ambacho kinatafuta katika kufufuka kwake ama katika ile kazi ambayo Yesu alikuwa amepewa. Kwa hiyo shetani anamletea jaribu, anamwambia nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Mstari wa 7 anasema basi wewe ukinisujudu. Kwa hiyo unaangalia exchange ya kitu ambacho shetani alikuwa anataka kukitoa, ama kile ambacho shetani anataka kukitoa ni kama akiendani na kile ambacho shetani anakitaka in exchange. Shetani anataka yeye kusujudiwa, lakini anatoa milki, anatoa fahari. He gives out kingdom to Jesus, lakini yeye anachokitaka kwa Yesu Kristo, he just want Jesus to bow down. Anataka tu Yesu atoe a worship. Natazungumzia hapo mbele, pengine Mungu akinipa nafasi ama kwenye session zinazokuja kuzungumzia eneo la worship. Unakuja kuona uthamani wa ibada ya mtu inapokuja kwenye eneo la worship, kwamba the devil values so much your worship. Ni kama ilivyo Mungu. Ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Yohana, nadhani ni Yohana 4:24, Biblia inasema kwamba saa imekuja na saa sasa kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi, watakao muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo both God and the devil, both this entity, they are seeking for a worship when it comes to man. Inapokuja kwa wanadamu, Mungu na shetani wote wanatafuta ibada, ama wote wanatafuta kusujudiwa. Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi. Kwa Mungu kidogo ni tofauti, kwa sababu God is not just seeking for worship. God is seeking for worshipers, because God knows when he get not just worshipers but he's seeking for true worshipers. Kwamba anajua nitapopata waabudu halisi nitaipata ibada. God is going extra mile. Mungu anatafuta waabudu halisi na sio tu anatafuta kuabudiwa. Pengine nitazungumzia hapo mbele kwa sababu topic yangu haipo leo hapo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kitu hapa. Yesu anaidiwa kupewa milki in an exchange of worship. Kama umenifuatilia kwenye session iliyopita ya revival, March revival, kuna kitu likizungumzia, nataka tukisome kwenye kile kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana. Kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana
waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa kwanza, kuna mlango mmoja tu, mlango wa kwanza mstari wa 2. Ile ni andiko ambalo linafahamika sana, nataka nisome. Sema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na maana yote nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho, Biblia Kiingereza hapo kwenye roho imesema nafsi. So kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Ukirudi kwenye ule mstari Luka 4:5, Luka 4:5, ule Luka 4 kwanza ule mlango, Luka 4 kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inazungumzia kwa habari ya milki ambazo shetani ameahidi kumpatia Yesu, lakini anachokitafuta kwa Yesu, anatafuta ibada ama anatafuta worship. Sasa nataka nikuonyeshe hapo ya kwamba shetani yuko tayari kutoa chochote ambacho kipo kwenye uwezo wake kupata ibada ama kupata watu ambao watamsujudia. Napozungumzia kusujudu maana yake ni nini? Ama napozungumzia worship maana yake nini? Napozungumzia worship, worship is so much connected na desires ambazo mtu anazo ndani ya moyo wake. Ndio maana unapoangalia kwenye udanganyifu, unapozungumzia udanganyifu ambao shetani anautumia katika siku za mwisho ni kwamba anatafuta kile ambacho wanadamu wanakitamani, ama anatafuta kile ambacho kinawatatiza wanadamu, ama anatafuta kile ambacho mioyo ya wanadamu kinapasiu, anatafuta kile ambacho mioyo ya wanadamu kinatamani. Na ukiangalia katika hizi siku za mwisho, wengi wetu we are seeking to prosper. Tunatafuta kufanikiwa katika mambo mengi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika mambo mengi, kwenye huduma, kwenye vipawa. We are seeking to prosper. Tunatafuta kufanikiwa katika mambo mengi. Na the devil knows, and here is the deception, kwamba kwa sababu wengi wetu tunatafuta kufanikiwa, na usinikoti vibaya, kufanikiwa sio mbaya. You to prosper in your finance, to prosper in your marriage, to prosper in your business, to prosper in your ministry, it's not bad. Lazima kwamba God finds pleasure in the prosperity of his children. Mungu anafurahi watoto wake wanapofanikiwa. Kwa hiyo there is no problem for you to prosper, lakini there is a problem for a way for you to prosper. Kwa shida sio wewe kufanikiwa, ila shida ni kwamba unafanikiwa kwa njia gani? What is the way that you're using to prosper? Kwa hiyo shetani anajua ya kwamba kitu kimoja ambacho kiko kwenye mioyo ya wanadamu ni kufanikiwa. Kila mmoja anatafuta kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye anaishi hatafuti kufanikiwa. Napozungumzia kufanikiwa, nazungumzia advancement. Yaani nazungumzia kutoka level fulani pengine ya kiuchumi kwenda level nyingine ya kiuchumi. Kutoka level fulani ya maisha kwenda level fulani ya maisha. Pengine ni mtu ambaye unafanya huduma, kutoka level fulani ya huduma kwenda kwenye level fulani ya huduma. Kwa hiyo kutoka level fulani ya biashara kwenda kwenye level nyingine. Tunapozungumzia prosperity, you are speaking of a progress. You are speaking of growth. You are speaking of an advancement. Kwa kila mtu kwenye maisha anatafuta advancement. Hakuna mtu ambaye anaishi hatarajii kuwa advance. Hakuna mtu ambaye anaishi hatarajii kufanikiwa ama kuongezeka. Kila mtu anatafuta kuongezeka kwenye eneo fulani. Kila mtu anatafuta advancement kwenye eneo fulani. And because the devil knows that the heart of man seek for advancement, the heart of man seek for progress, the heart of man seek for progress and growth, whether it's financially, whether it's business wise, ama ni kwenye namna yote, anajua kwamba hawa watu wanatafuta kufanikiwa. So the devil is ready to give you whatsoever you need. The devil is ready to make you prosper, ama to make you advance, to make you grow in whatsoever you desire in your heart. But what he will desire from you is an exchange of worship. My God. Male kosata ramandele brokoya. Mako sita la bahana. Sasa nisikilize. Biblia inasema kwamba, nadhani nitasoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 24. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikuonyeshe usiku wa leo ni kwamba chochote ambacho unakitamani ndani ya moyo wako,
ama anything that you are pursuing for life, one among the area that we need to be very careful is in the desires, ni katika matamanio ambayo tunayo. Sababu kila mmoja ana matamanio ya kimaongezeko. Kila mmoja ana matamanio ya kuadvance. Lakini one among the area that we should be very much careful ni kwenye yale mambo ambayo tunatamani kufanikiwa, na ni njia gani ambayo tunatakiwa kufanikiwa. Kwa sababu unaposoma kwenye kitabu, hebu tufungue kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6. Banaanza kusoma kwanza ule mstari wa 21. Mstari wa 21 Biblia inasema kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Naomba nirudie. Anasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo moyo wako. Kwa hiyo because the devil anajua kanuni ya kwamba ilipo hazina, yani hazina maana yake palipo na uwekezaji wa nguvu ya mtu, wa muda wa mtu, yani muda wako unawekeza wapi, nguvu yako unawekeza wapi, matamanio yako yamewekezwa wapi, shauku ulio nayo imewekezwa wapi. Biblia inasema kwamba palipo na uwekezaji wa mtu ndipo moyo wake ulipo. Kwa hiyo kama leo uwekezaji wako, muda wako, nguvu zako zipo katika Mungu, maana yake moyo wako upo katika Mungu. Maana yake your heart longs for God, your heart chases for God. Lakini mahali ambapo nguvu yako, muda wako, mali zako ama rasilimali ulizo nazo, mahali ambapo unawekeza rasilimali zako, muda wako, desire zako, mahali unapoelekeza ndipo pia moyo wako ulipo. Because the devil knows that, na shetani anajua ya kwamba sio wengi ambao tumefundishwa kuwekeza muda wetu, tumefundishwa kuwekeza nguvu zetu, tumefundishwa kuwekeza rasilimali zetu, tumefundishwa kuwekeza na hata matamanio tulio nayo kwa Mungu. Ila wengi kwa sababu ya namna na mfumo wa ulimwengu unavyoenenda, tumeonyeshwa na tumefunzwa na tumepewa dira ya kuona ya kwamba nguvu zetu na rasilimali zetu na hata matamanio yetu tumewekeza sana katika kuadvance, tumewekeza sana katika kuprosper, kufanikiwa, eza ni katika biashara, eza ni katika career, eza ni katika chochote ambacho tunakitafuta kwenye maisha. Tumefundishwa kuwekeza nguvu yetu na rasilimali zetu katika yale mambo ambayo tunayatamani kuwa katika maisha. Hatujafundishwa kuwekeza nguvu zetu na rasilimali tulizo nazo na mali tulizo nazo katika Mungu. Because the devil knows that we are seeking more of the prosperity in all things. Ni watu ambao tunatafuta sana mafanikio, lakini mafanikio katika mambo mengi, na hayo mambo mengi ambayo tunatafuta sio katika Mungu. Lebra sotele mandala bakori. Biblia inasema kwamba mpenzi na ufanikiwe katika mambo yote. Anasema kama nafsi yako ifanikiwavyo. Maana yake kitu cha kwanza ambacho unabidi uwekeze kufanikiwa ni nafsi yako. Rasilimali ambazo unatakiwa kutumia katika kufanikiwa, na juhudi na nguvu na muda ambao unatakiwa kutumia katika kufanikiwa, hayo mafanikio kwanza yanatakiwa ni mafanikio katika nafsi, sio mafanikio katika mambo mengine. Napozungumzia mafanikio katika mambo mengine, maana yake nazungumzia mafanikio kwenye ndoa, mafanikio kwenye biashara, mafanikio kwenye masomo yako, mafanikio kwenye career yako. Hivi vyote ni vizuri, and God is looking and God finds pleasure for us to prosper in our career. God finds pleasure for us to prosper in our business. God finds pleasure for us to prosper in every sphere of our life, because Mungu anapata utukufu tunapofanikiwa katika haya mambo. Ila kuna namna ambavyo Mungu ameweka focus, because you need to know that the focus of God is not you to prosper in all things. The focus of God is you. You are the focus of God. Wewe ndio dira ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotazama kwa habari ya kufanikiwa kwako, Mungu angalii kufanikiwa kwa biashara yako, Mungu angalii kwanza kufanikiwa kwa ndoa yako, Mungu angalii kwanza kufanikiwa kwa chochote ambacho unakitamania kwenye maisha. Mungu anaangalia kwanza kufanikiwa kwako wewe binafsi, maana yake katika nafsi yako. So you are the target of God.
Mungu anapotafuta kufanikiwa kwako, Mungu anatafuta kufanikiwa kwako katika nafsi yako kwanza, kabla ya ndoa yako haijafanikiwa, kabla ya biashara yako haijafanikiwa, kabla ya chochote kwenye maisha yako haijafanikiwa. Mungu anatafuta kwanza kufanikiwa kwako wewe, maana yake katika nafsi yako. Kwa hiyo namna ya Mungu ambayo Mungu anatafuta sisi kufanikiwa katika mambo yote ni kufanikiwa kwanza katika nafsi. Na pengine katika session inayokuja leo, naweza simalize kwa sababu muda wetu unakimbia, lakini session inayokuja nitaanza kuelezea hapo. Lakini wewe unabidi ujue kwamba you are the target of God. Wewe ndo dira ya Mungu. Kwa unapozungumzia prosperity, ama Mungu anapoangalia maisha yako, ama Mungu anapokutazama, na kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kifanikiwe kwenye maisha yako ni wewe. You are the priority of God. You are the target of God. So when God is looking for your prosperity, God is looking for the prosperity of you, not the prosperity of your marriage, not the prosperity of your business. Na sio kwamba haya mambo Mungu hataki ufanikiwe, no, but they are not in the list of priority. The list of priority when it comes to the prosperity is you, your soul. God is so much interested with your soul, kwa sababu Mungu anapoipata nafsi yako anaipata ibada yako. Ndio maana kama ilivyo kwa shetani, shetani anapoipata nafsi yako anaipata ibada yako. Ndio maana shetani, the devil is willingly to give you all that you need. The devil is willing to give you fame. The devil is willing to give you anything, to give you women, to give you power, to give you wealth, to give you prosperity, all things, only for the extent of your soul. Why? Because the devil knows the value of you. The devil knows the value of your soul. Nafsi yako ni ya muhimu sana. Your soul cannot be compared to anything. Ndio maana nasema kwamba itamfaidia mtu kitu gani apoteze nafsi yake kwa kupata ulimwengu mzima. Angalia, nafsi moja inalinganishwa na ulimwengu mzima. Ulimwengu umejaa vitu vingi sana. Ulimwengu umejaa na madini, umejaa na kila aina ya utajiri. Lakini nafsi moja ya mtu thamani yake ni kubwa kuliko ulimwengu mzima. So the devil knows the value of your soul. The devil knows when he gains your soul. Anapopata nafsi yako, amepata kitu kikubwa sana. More than the power he has, more than the kingdom he has. Ndio maana anasema kwamba shetani yuko tayari kumpa Yesu milki zote, only to the extent of his worship. Male kosia tamahande rekosa talamande. Sijui kama unanielewa hapo ulipo. Kitu gani natamani kuonyesha? Kitu ambacho natamani kuonyesha ni kwamba udanganyifu ambao shetani anatumia katika hizi siku za mwisho ni kwamba anakuja katika yale mambo ambayo tunatamani sana kuona maendeleo. Na kuona maendeleo sio jambo baya, ila namna ambavyo tunayafuatilia ama tunayatafuta maendeleo, prosperity, ndio namna ambayo tunakutana na udanganyifu na tunajikuta tunauza nafsi ama tunatoa ibada kwa miungu pasipo kujua, kwa sababu the devil is willingly to offer us anything that we desire, anything that you want. Na shetani ni very deceptive kwa namna ya kwamba anatumia matamanio ulionayo kukupa chochote ambacho unataka, kwa sababu anajua kwamba moyo wako upo kwenye kile ambacho unakitamani. Nimesoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 6. Mathayo 6 ule mstari wa 21 akasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa moyo wako. Kwa nisikilize. Mfano leo, kama kitu ambacho kila wakati unapoamka asubuhi kila unachokifikiria ni ndoa. Ndoa ndo kitu ambacho unakitamani. Maana yake mawazo yako yote yamewekezwa hapo. Maana yake nguvu yako, maombi utakayoomba, jitihada zako zote ziko kwenye hilo eneo. Maana yake unatafuta kufanikiwa kwenye hilo eneo la ndoa. Pengine umekuwa ukipata changamoto kwenye hilo la ndoa. Au pengine unataka kufanikiwa, umezaliwa kwenye maisha ambayo ni maisha ambayo sio maisha ya kitajiri, ama umezaliwa kwenye maisha ambayo yana uhitaji. Kwa hiyo you want to prosper in life. Na ni kitu kizuri. Lakini kwa sababu tamaa yako ipo sana wewe kufanikiwa, kwamba uwe na maisha mazuri, uendeshe gari zuri, uwe na biashara nzuri, ulale mahali pazuri, ule chakula kizuri, hiyo ndo matamanio yako. Kwa hiyo maana yake nguvu yako, muda wako na tamaa zako zote zitakuwa zimeelekezwa kwenye hicho kitu kimoja. Na kwa sababu muda wako, nguvu yako, mali zako na jitihada zako vyote vitakuwa vimeelekezwa kwenye hicho kitu kimoja, maana yake ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wa mtu ulipo. Kwa hiyo kwa sababu uwekezaji wako mkubwa, ukiangalia muda wako, ndio maana unakuta watu wanaamka very early, wanaamka asubuhi sana, alfajiri sana. Na sio mbaya kuamka alfajiri, ni vizuri sana.
alafu wanachelewa kulala. Kwa hiyo unaangalia muda wao mwingi wanatumia kutafuta fedha. Na pengine kwenye session inayokuja leo, na sasa sizungumzie kwa sababu muda wetu unaenda, lakini session inayokuja nataka nizungumzie pia hapo. Kwa unakuta huyu mtu anatumia muda mwingi, anawekeza muda wake mwingi, amewekeza nguvu zake, muda wake na hata akili yake, kwa sababu huwezi kufanya kazi wakati akili yako iko mbali. Muda wako, akili yako na rasilimali unazotumia zote umewekeza kwenye kutafuta pesa. Na sio kutafuta pesa sio mbaya, ila ni namna ambavyo unavyotafuta pesa. Na shetani anatushika kwenye namna tunavyotafuta mafanikio. Sisi kufanikiwa sio mbaya, ila namna tunayotumia kufanikiwa, hapo ndipo ambapo udanganyifu wa shetani unafanya kazi. Kwa hiyo ukiangalia nguvu yako na uwekezaji wako, umewekeza sana katika kufanikiwa katika eneo hilo la fedha. Na kwa sababu umewekeza sana katika kufanikiwa kwenye hilo eneo la fedha, maana yake moyo wako pia upo kwenye hicho ambacho nakitafuta. Kwa hiyo mahali popote palipo na uwekezaji wa muda wako, wa akili yako, wa mali yako, resources ulizonazo, hapo pia moyo wako upo. Kwa hiyo udanganyifu ambao shetani anatumia ni kwamba anafuatia ama anafuatiliza kile unachokitamani, anafuatiliza kile ambacho moyo wako uko so desperate kukipata, kwa sababu unajua kwamba chochote ambacho you're desperate to get it, your heart can also be found in that. Maanake chochote ambacho moyo wako na shauku ya kukipata, maanake hapo kuna uwekezaji wa moyo wako katika hicho ambacho unakitafuta. Kwa hiyo anajua ya kwamba akikupatia kile ambacho na shauku nacho, ataupata moyo wako, sababu moyo wako upo pale ambapo umewekeza muda wako, umewekeza nguvu yako, umewekeza rasilimali zako, umewekeza na mawazo yako. Kwa hiyo akikupa hivyo vyote, atapata ibada yako. Na anapoipata ibada yako, maana amepata nini? Ameupata moyo wako. Maana yake umeuza utu wako. You have sold your soul for the exchange of money, for the exchange of marriage, for the exchange of business, for the exchange of fame, for the exchange of anything that now your heart is so desperate to get it. Ndio maana unabidi uwe mwangalifu sana kwa habari ya chochote ambacho moyo wako una shauku ya kukipata. Ndio maana shauku yetu inabidi iwe grounded to God. Maana yake shauku yetu inabidi iwe kwa Mungu peke yake, kwa sababu kila wakati shauku yetu itapokuwa ni Mungu, maana yake pale ambapo shauku yetu itakuwa ni Mungu, maana yake uwekezaji wetu mkubwa utakuwa katika Mungu. Maana yake muda wako utawekeza kwa Mungu, rasilimali zako nyingi zitaenda kwa Mungu, mawazo yako mengi yatakuwa kwa Mungu. Kwa maana yake hata na moyo wako utakuwa kwa Mungu. Kwa maana yake ibada yako itakuwa ni kwa Mungu halisi. So the devil cannot win you and the devil cannot deceive you. Why? Because your heart is not in what you are pursuing. Your heart is in God, because God is your treasure. Kwa sababu Mungu amefanyika hazina yako, kwa hiyo moyo wako upo kwa Mungu. Kwa the devil cannot win your worship. Why? Because your worship, your heart is with God, because your desire is with God, because your power is with God, because your strength is with God, because your thoughts are with God. So your heart is together with God. So there is no worship that the devil can get from you. Why? Because hazina yako ni Mungu. Sijui kama unanielewa hapo ulipo. Mandele kosalia baratas. This is the deception that the devil is using in this end time. Na maandiko mengi sana ya kusoma hapa, lakini nataka nikupe tu tafakari. Nitaendelea kwenye hii session katika session inayofuata ya pili. Katika kila mwezi tuna session 2. Kwa nitaendelea, lakini hata ni finalize kwenye hii session ya mwisho. Yesu anajaribiwa, na kila ambacho Yesu anajaribiwa anaonyeshwa milki. Alafu shetani yuko tayari kutoa milki zake zote ili tu Yesu aweze kumsujudia. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta shetani kwa Yesu, alikuwa anatafuta submission. Alikuwa anatafuta obedience, ya kwamba Yesu Kristo akubali kupokea milki zote, na atapokubali tu kupokea milki zote, maana yake Yesu amedisobey kazi ambayo alipewa. Na hiyo kazi ilikuwa ni kazi ya kuja kuwakomboa wanadamu kutoka katika asili yao ya dhambi ama anguko. Kwa hiyo angekuwa amedisobey Mungu alafu amemobey the devil, ni kama kile ambacho kilitokea pale Genesis. Because the genesis of all things ni pale mwanadamu aliasi. Kuasi maana yake nini? Disobedience. Maana yake kuna kitu ambacho Mungu alisema
Mungu anamwambia Adamu, miti yote unaweza kula, ila huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya haupaswi kula. Hilo ni agizo ambalo Mungu alimpa Adamu. Alafu shetani anakuja kumwagiza, anamwambia ati Mungu alisema kwamba ukila mti huu utakufa. Kwa hiyo shetani akamdanganya Adamu, na alipomdanganya Adamu, alimdanganya kutokea wapi? Alimdanganya kwenye matamanio yake. Biblia inasema kwamba mwanamke alipoutazama mti, Biblia inasema akaona kwamba ule mti wafaa kwa chakula, alafu anasema kwamba ule mti pia unafaa kumfanya mtu kuwa mwenye hekima. Kwa hiyo anguko la mwanadamu, alianguka kwenye tamaa yake. Ni kama anguko ambalo pia watu wengi wanaanguka kwenye ya majira. Many people, they are falling in their desires. And natamani unisikie vizuri. Shida sio kile unachokitafuta ama unachokitamani. Ndio maana kufanikiwa sio kitu kibaya. We all ought to prosper. Of course, unapofanikiwa leo kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, Mungu anapata utukufu, kwa sababu kwenye ndoa yako kuna utukufu. Mungu utaonekana kwamba hii ndoa ni mtu aliyeokoka na ndoa yake inaonyesha utukufu wa Mungu. Huyu ni mtu ambaye anafanya biashara, ni mtu ambaye anampenda Mungu na kwenye biashara yake amefanikiwa. Kwa hiyo kuna utukufu. So it is not bad to prosper in your business. It is not bad to prosper in your marriage. But the question is how you should prosper in your marriage, how you should prosper in your business. Kwa anguko la kwanza la mwanadamu, Adamu wa kwanza, ilikuwa ni anguko ambalo alitii kile ambacho shetani alikipresent, akadisobey kile ambacho Mungu alikipresent. Na the same temptation ambalo adui alileta ama shetani alileta kwa Yesu Kristo, anamwambia acha nikupe miliki zote hizi, alafu in an exchange ya hizi miliki zote nataka unisujudie. Kusujudu, neno kusujudu pale Kiingereza imeandika worship, na neno worship maana yake to submit, maana yake to subject yourself under a certain mission, maana yake to offer an obedience, kujitiisha ama kujitiisha. Maana yake kujitiisha, maana yake you are willingly, maana yake voluntary. Kwa voluntary unajisubmit kwenye mamlaka nyingine ama kwenye instruction nyingine, ukidisobey distraction iliyopita. Kwa maana yake Yesu Kristo angeanguka kwenye lile anguko ambalo Adamu alianguka. But Jesus knew, alijua ya kwamba Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuabudiwa. Ni kweli alikuwa anatafuta utukufu ule ambao ameahidiwa, lakini alijua kwamba huu utukufu nitaupata nikikaa in my obedience, kwenye hii path ambayo Mungu amenipa, ya kwamba kila ambacho Mungu amekusudia ni fulfill kwa wanadamu, natakiwa nikifulfill, na nitakapo fulfill, that's the way I am going to prosper, that's the way I'm going to be advanced, that's the way I'm going to be glorified. Changamoto yetu ni kwamba wengi wetu, we want to prosper, we want to be glorified, we want to have advancement, but we want advancement and prosperity not in the way of God, but in a shortcut. We want to use shortcut. Na hiyo shortcut tunaipata kwa shetani, kwa sababu yeye anakupa vyote unavyotaka. Whether is fame you want, pengine wewe ni mtumishi wa Mungu, you want to be known, he will give you that fame. Pengine ni biashara unataka kufanya kwenye biashara, he will give you the prosperity in business. But what you will exchange? You will exchange your soul, you will exchange your worship. Why? Because umewekeza sana katika hayo matarajio. Kwa sababu ya ule uwekezaji ambao umewekeza katika yale matarajio, also your heart is attached to your desire. So the devil will find your heart to what you're desiring. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka nikuache siku ya leo hapo, alafu tuombe. Session inayokuja nitakuelezea kwenye kile kitabu cha Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 25. Yesu anapaswa kuzungumzia kwamba msisumbukie kwa habari ya mtakula nini na nini. Nataka nikuanzie hapo. Lakini nataka nimalizie kwa kusema hili. Mafanikio yako katika jambo lolote la mwilini yanapaswa kuwa sawia ama yanapaswa kuwa sawasawa na namna ambavyo nafsi yako inafanikiwa. Na namna moja ambayo nafsi yako inafanikiwa, nitazungumzia kwenye session inayokuja. Nafsi yako inafanikiwa pale ambapo uwekezaji na mafanikio yako, mafanikio unayaona sio katika vitu ama katika material things ama kwenye substance. Mafanikio unaona katika wewe, yani you are the target of the prosperity, yani you are the essence of prosperity. Kwa hiyo unapozungumzia prosperity, you need to know you are the essence of prosperity, yani anayetakiwa kufanikiwa ni wewe, sio wewe kufanikiwa katika mambo.
ila wewe kufanikiwa katika nafsi yako, maana yake wewe kufanyika kile ambacho Mungu anataka uwe. So you are the target of prosperity. So prosperity, the priority of prosperity is not first in material things. The priority of prosperity is you. You are the one that you need to prosper. And what you need to prosper into is you to prosper in the path, katika ile njia ambayo Mungu anataka ufanikiwe, ambayo hiyo njia ni wewe kufanyika kile ambacho Mungu amekusudia wewe ufanyike, ambacho ni kile ambacho Mungu alikiumba ndani yako katika sura na mfano wake. Kwa hiyo nataka tumshukuru tu Mungu siku ya leo kwa kutufunulia haya mambo. Lakini tunapomalizia, natamani utambue ya kwamba you are the target of God. Shetani ametufumba macho kuona ya kwamba kitu ambacho tunakitafuta na kitu ambacho tunatakiwa tufanikiwe is in material, is in the substance. But that's a lie. Kile ambacho kinatakiwa kifanikiwe, ama yule ambaye anatakiwa afanikiwe, you are the one that you ought to prosper. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa katika nafsi kwa namna ya kuwekeza muda wake, nguvu zake, rasilimali zake na vyote alivyonavyo kwa Mungu, alafu akabaki maskini. Hayupo. Ukimkuta mtu yote ambaye anasema anawekeza muda wake kwa Mungu, mali yake kwa Mungu, anawekeza na mawazo yake kwa Mungu, alafu ni maskini, huyo mtu is lying. Because anyone that anainvest kwa Mungu, manake muda wake, mawazo yake, hata mali alizonazo na rasilimali alizonazo for the kingdom, that person is a prosperous person. Ni mtu ambaye amefanikiwa. You will never find such a person wa namna hiyo ambaye ni maskini. Na lazima nitakuja kuelezea kwenye session inayokuja umaskini kitu gani, kwa sababu wengi pia tafsiri ya umaskini, we know only poverty in terms of material things. But poverty is not just in material things. You can be, unaweza ukaonekana ni mtu ambaye una mali nyingi, una magari, una pesa. Kwa namna ya nje wewe ni mtu umefanikiwa, but to God you are the most poorest person. Because to God, a poor person is not the person who lacks material things. A poor person to God is a person who has been detached, has been separated from God. That's the very poorest person. Umaskini yule mtu ambaye he's not yule mtu ambaye ametengwa na Mungu, yule mtu ambaye hana attachment, hana alignment with the purposes of the kingdom. You are the most poorest person than ever. Hata kama una mapesa, una gari, una all these material blessings, you are the most poorest person. Nitaelezea vitu vingine huko mbele. Kwa hiyo Mungu akufungue macho yako uweze kuelewa kile ambacho Mungu amesema na wewe. Nataka nikuachie moja ya kitu ambacho unabidi uendelee kukitafakari. Anza kutathmini yale mambo unayotamani. Check carefully what you desire, because the great fall in this end time, it is the fall as the same kile ambacho kilitokea kwenye bustani ya Eden. Adam na Eve walidondoka because of their desire to be like God, which they were already like God. That's what made them to fall. Now this is also the same reason that many people are falling in this end time, because the devil has manipulated their desire. They are seeking to advance in the physical but not in the spiritual, and that's the deception of the end time. Baba, katika jina la Yesu, asante maana umetufunulia haya ambayo Mungu umetufunulia, because you are seeking for us to be restored. Unatafuta sisi kuweza kurejeshwa katika ile njia, that path, ile njia ambayo Bwana ni njia ambayo umeikusudia wewe, ya kwamba we are the target of prosperity. Sisi ndio dira yako, we are your priority. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemtoa na umempa nafasi ya kuhudhuria kwenye hichi kipindi siku ya leo. Bwana Yesu, ninaomba neema yako juu yao. Fungua macho yao Bwana, waonyeshe na wape Mungu kuona hata yale matamanio na yale matarajio walio nayo kwenye mioyo yao. Wape kuona Bwana, wape kutazama katika jicho lako Bwana, ili Mungu asianguke na wakadondoka katika ule udanganyifu, wakajikuta wanaabudu kitu kingine, wakajikuta wanasujudia Mungu mwingine ambaye sio wewe. Katika jina la Yesu Kristo,
Bwana Yesu, fungua macho yetu, aweka so Father, fungua nia zetu, fungua akili zetu Bwana Yesu, tukapate kuona nini yaliyo matarajio yako na nini yaliyo mapenzi yako kwa kila moja moja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa kutupa neema hii, tunakushukuru na tunaliinua jina lako, tukiomba katika jina lako tumeamini, amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutune in siku ya leo. Hapo chini kuna namba za sadaka, ukisikia kutoa sadaka yako unaweza ukaachilia sadaka yako, na Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Umebarikiwa.